asante sana. Na ikiwa hapa mshidugu brother wapenzi watazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Tunakuingilia hapa bereshka basi moja kwa moja hadi ukipenda zaidi upande United States of America, pahali na ambapo tunakuja kupata manzi kwa jina Sadako. Sadako mwenyewe ndiye huyu na amekamatwa hapa bereshka basi na wanapolisi wa uhamiaji. Sikiza, amekamatwa na wanapolisi wa uhamiaji kisa na maana passport yake. So means imeweza kuwekwa hapa bereshka basi. I'm just gonna cut to it. Your passport was flagged DWC. Yeah, imeweka hapa brush kabasi DWC. Ina maana gani? Hii passport imekuwa hapa brush kabasi haijatumika kwa miaka kadha wa kadha. Na hiyo ni makosa kubwa tena zaidi hapa brush kabasi kulingana na serikali ya United States of America. Zaidi sheria za uhamiaji za United States of America ni vibaya tena zaidi kuweza kutumia passport na ambao hapa bishi haijakuwa ikitumika kwa miaka kadha wa kadha. Lakini mtazamaji utatazama hapa brush kabasi vizuri tena zaidi hapa brush kabasi huyu mwanamke kwa jina Sadako. Mwanzo Sadako ni masenari shasha. Huyu mtazamaji ni mamuruki Sadako shasha. Na uamini Sadako ni kemoda. Alichukua ile passport mtazamaji akailalua. Na kumbuka passport inakuwa hapa bereshka basi na makaratasi ya kawaida. Unaona passport inakuwa na makaratasi ya kawaida. Aliweza kudalua hapa bereshka basi karatasi mbili stare kama hiyo. Huko polisi wanamuliza what the hell are you doing? Lakini mtazamaji huyu Sadako ni waya ya umeme. Kutumia zile makaratasi. Cheki venye namba vya alifanyiwa na polisi chosha. Tazama uone venye namba vya aliweza kufanyiwa na polisi. Makosa. Akaanza kumaliza. Akaanza kumaliza hapa barishika basi na makaratasi. Cheki. Kapu mkono. Na imagine mtazamaji hapa barishika basi ni karatasi. Sadako ni masenari wa kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Kisha akatengeneza kisu na karatasi. Hayai. Maskini wa Mungu polisi. Introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Introduction hapa barishika basi mwanzo mwanzo wa sinema kwenye picha warigami. Warigami dirotaito la horror cinema. Warigami dirotaito kamili la horror cinema. Warigami. Na kisha tumesasa mtazamaji hapa bereshka basi Arrows News upande United States of America. Tunakuja kupata hapa bereshka basi jamaa kwa jina Vincent wakiwa na rafiki yake na ambaye anakuwa ni mniga. Mtazamaji ukiwaona hapa utadhania huku ni kwao. Lakini ajabu ni kwamba ni kweti hawa ni wezi na huku ni kwa mtu wamekuja kuiba. Na unaona wanakaa kitako vizuri ugedhanie tu wako kwao. Na ajabu mtazamaji Arrows News manze hapa ni nyumbani kwa mtu na wamekuja kutekeleza hapa bereshka basi wizi Arrows News. Kundi sipunde mwenye nyumbani kuingilia. Ah, akaamua kuita polisi. Kebera. Wakaamua kuepa. Wulolo yaye. Uliweza hapa bereshka basi kuepa star kama hiyo kijana wetu Vincent. Wakiwa na yule mniga. Na kuna mkufu hapa bereshka basi na ambao Vincent huaga anavalia. Kwa hivyo aliweza kudai hapa bereshka basi mniga aweze kubeba. Hata hivyo mniga aliweza hapa bereshka basi kumpatia yule mkufu na kisha atime hapa bereshka basi ni bio bio. Shasha waweze kuepa. Hata hivyo wameweza kuiba hapa bereshka basi wameweza kuiba ATM ya yule mama. Mwanzo mtazamaji wenyewe wanakuwa wakora. Sasa walikuja wakahaka hapa bereshka basi ile ATM kisha timu wakaamua kutoa do zenye ziko upande wa ndani mwanzo wako maunenge baya bovu. Lakini timu yetu kufika hapa alikuja akapata hapa kuna mtu mwingine na ambaye kuna shida kualiko. Uuuuui. Washuka mwekuneki. Uuuuui. Washuka mwekuneki ya kwara zinyo izi. Okay. Na nyewe jamaa wetu walitazama na akampatia ile ATM na akamwambia pin ni 1992. Sasa mniga alimuliza rufafa la vavari unataka tukule nini vavari bwana? Unajua hatuna kakito alafu hapa bereshka basi unasema unapatiana kitu na ambao basi ingeweza kutupatia chapa. Hata hivyo wakaamua kuchomoka. Na kuna mtazamaji hapa bereshka basi gaidi fulani kwa jina Dhanda. Dhanda mwenyewe ndiye huyu. Dhanda na yeye anakuwa hapa bereshka basi ni mtu sabri wazimu. Mwanzo Dhanda ni mtu na ambaye kuna kikosi chake cha kimagaidi. Na wasee wetu wako na deni yake Dhanda. Unaona wako na deni yake Dhanda. Na kwa hivyo Dhanda aliwafahamisha sasa hapa bereshka basi lazima mtaweza kufanya kibarua ili deni nambo hapa bereshka basi mkonayo yangu iweze kujitoa. Alright, kisha tume basi wakaweza kuchomoka. Lakini pundi si pundi jamaa wetu kitamburuka tamburuka hapa bereshka basi star kama hiyo alijikata na karatasi. Sikiza, alijikata na karatasi. Cheki. Aida akajikata na karatasi kisha punde sipunde akaanza kusikia hapa bereshka basi masauti zisizo za kawaida. Ebu cheki manino. Wala yaye
Alisikia masauti hapa barishika basi yasiyo ya kawaida. Kijana wetu hapa barishika basi Vincent. Akaamua kukanyanga nje. Cheki. Akaamua hapa barishika basi kukanyanga nje stara kama hiyo shasha. Ulolo ya ye. Washalala. Ndipo niweza kuona hapa barishika basi ya rozi nyewezi. Kuna maskani kama hii. Na upande wa ndani kuna sauti mtazamaji na boy inatoka. Sauti isiyo ya kawaida. Lakini punde sipunde kulichomoka kamzai. Na ajabu ni kwa yule mzae alitoka na hakufunga mlango. Hayai. Alichomoka mtazamaji na hakufunga mlango basi yule mzae. Na unasikia kina jamaa wetu Vincent wakiwa na mniga, wenyewe wanakuaga hapa barishika basi wakora. Sasa jamaa wetu alichomoka bio bio akaamua kwenda kuiba. Haifu anafanya wewe uko na ujinga fwana. Hapo vafari unaona huyu mtu hajafunga mlango, hata kama wewe ni mwizi unafaa kufikiria bona huyu mtu hajafunga mlango. Lakini jamaa wetu akamwambia come on. Tunahitaji kitu ya kusosi. Sasa wakavunja dirisha, richa na kuwa hapa barishika basi mlango haukuwa umevunjwa. Yaani haukuwa umefungwa. Na ndio maana mtazamaji unasikia kama mwizi anakuaga na madharau sana. Yaani aona hujafunga mlango na badala apita kwa huo mlango, yeye anavunja dirisha aingie. Oh yeah. Kwani wezi wanakuona. Jua tunaboa wanafaa kumwagiliwa mafuta ya taa. Alafu wasementiwe pahali wakae kama ukuta. Yuni watu kubafu. Lakini mtazamaji kuingia kwa lile maskan, venye unaingiaga kwa nyumba ya mtu kitu ya kwanza kuona inakuwaga TV. Ai? Walistaajabu ya Musa manake hapa barishika basi upande wa ndani hakuna kitu yote na hapa barishika basi ni elektronika. Sikiza, hakuna kitu chochote na ambacho hapa barishika basi ni elektronika. Na ardhi nyoizi kuna tu vitu fulani tumetengeneza ustara kama hiyo. Uri, ni duishi leo. Hata kama sisi ni wezi, hizi ni nini tumekuja kuiba? Kuna tumakaratasi mtazamaji tumeweza hapa barishika basi kufunganishwa stara kama hiyo. Tumakaratasi na ambatua tumeweza kutengenezwa hapa barishika basi disaini ya kabuta. Na dipo waniweza kutazama hapa barishika basi upande wa ndani wakaona kuna gym. Na ajabu ni kuwa mwenye likuwa anafanya mazoezi ndio huyu. Manze kwa jina la Wendy Ohata. I would ask you. Wendy Ohata mwenyewe dia huyu ni moja kati hapa barishika basi ya mastari ni kwenye horror cinema. Sasa mazi alikuja akawafahamisha makosa ya kwanza kupatikana kwetu kwa nyumba. Hayo ni makosa kubwa sana. Lakini jamaa wote akamwambia kee, sisi ni majambas. Sisi ni wakora hatari sana kama unasikiaga wanogo. Wanogo kwanza alikuwa kwa brothangu. Mazi kama huyo sitaki kujua. Juu mmekuja kwa nyumba yangu lazima mpigane na mimi. If you win, you can have anything in the house. Yeah, mukiwin, nitawakubali muibe kila kitu yenye namba mnataka. Lakini jamaa wetu kamwambia, come on. Sisi ni wezi. We're robbing you, okay? And we're dangerous criminals like... Yeah, sisi ni watu hatari sana. In fact, kama ushawahi sikia mtu kama wanugu. Wanugu wali brother yakwa. Maze kamwambia mimi sitaki kujua. Mumekuja kwa maskani yetu, kwa hivyo lazima mpigane na mimi. Inenugu. Yaani hautuogopi ati sisi ni wanaume. Maze kamwambia hakuna kuwaogopa, nyinyi ni wezi. Na wansu umekuja kwa maskani yangu, lazima ni kuunde. Haya haya, akaanza kutengeneza jamaa wetu kijaro njaro. Haya, ukagoza yani una... Iinda, wewe, iinda. Wekala watana na tana. Maskini wa Mungu jamaa wetu hapa barishika basi Vincent. Aterele, kwani tulikuja kuiba kwa nani? Kwani, tumekuja kuiba kwa nani? Walalalalala, Wendy Ohata ni hatare kubwa. Ujumanze kwa jenera Wendy Ohata. Wendy Ohata. Aisha. Haifu anafu natadiko kama futoto. Jamoto akamua kujitahidi. Lakini unajitahidi upigane na nani? Wendy Ohata. Ai ni wazimu. Hebu imagine mtazamaji uko umeenda kwa mtu kuiba, akwambie kama hapa barishika basi unataka kutoka hapa. Lazima mpigane. Ai wakati waliona hapa barishika basi amechukua silaha, wakaamua kuepa. Wakaamua hapa barishika basi kuepa kwanza mniga anachomoka hapa barishika basi bio bio. Maza kawambia come on, mpigane. Ai fwana. Fuwewe fwenyewe sutio mtu fwenye funajua fita. Lakini punde jamaa wetu waliweza kuona hapa barishika basi yara zinyewezi. Kuna bahasha. Radisai nyingine mtazamaji namba hapa barishika basi ni very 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 mothonocated. Akachukua bahasha, akairusha, akakata muti. Haya hai, sikiza. Alichukua bahasha, akairusha. Kuirusha, ikakata fighting stick. Na ama zote wakakasirika, akachukua hapa barishika basi ile bahasha. Huko namuuliza, who the hell, how did you do that? Manze, akarusha ile bahasha, ikakata kio. Akasema namna gani? I did it. Oh, wait, goja. Wewe unatuambia tu goja kitu gani? Na mtazamaji unaona hapa barishika basi hawa watu wanapigana na makaratasi. Hayae. Hii ni mapo ya uchawi.
Haya ni mambo mtazamaji na ambao hapa basi yanafaa kuandikwa kwa Guinness Book of Record. Juu unawezaje ukatumia karatasi kama silaha? Hii ni mambo na ambao haiwere, yani haieleweki vizuri. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa basi uliweza kutumia ile teknika, wakati waliweza, yani wakati waliweza kupigana hapa barishika basi na makaratasi, yule manze mamuruki kwa jina la Sadako akaona hapa barishika basi pahali na ambapo walipo. Sikiza, akaona pahali na ambapo walipo. Mwanzo kuna karatasi kalianza kudunda dunda stara kama hiyo. Sasa hii ni ishara ya kumuonyesha Sadako pahali na ambapo akina manzi wetu walipo. Wakati Sadako aliona hivyo, akasema namna gani? I finally got you, old bastard. Sadako mtazamaji ni wazimu. Sadako, ai, Sadako nakuambia hapa barishika basi ni wazimu. Na kwa hivyo, aliweza hapa barishika basi kudai, yani Sadako alidai ameweza kujua pahali na ambapo mzee fulani alipo. Haya, hatujui ni mzee wa aina gani, lakini tutakuja kujua hapa barishika basi ni nani huyo na ambaye Sadako anadai amejua pahali na ambapo alipo. Lakini wakati huo huo, aliweza kuchomoka sasa hapa barishika basi jamaa wetu Vincent wakibwa basi na Mniga. Huko Mniga wanamuuliza, what the hell happened? Wewe, na unaona mabarabara za huko mtazamaji zinakaa kama chipsi ya viazi. Sasa hawa ni biobio, wachukua vitu zao na kisha time hapa barishika basi wahepe. Mwanzo, wameweza kuvamia kwa mzee frani. Yani wamekuwa kisababisha ukora huku mtaani na wanajulikana. Lakini kufika kwa maskani yao, wakapatana hapa barishika basi na yule gaidi kwa jina la Thanda. Wakapatana na Thanda. Welele yae. Walipata Thanda kwa arzi nyuizi. Mr. Banta, hey, we were just coming to see ya. Mr. Baranta na Adanda aliweza kufahamishwa hapa barishika basi, yali aliweza kufahamisha akina wasi wetu. Nyinyi ni wezi wajiga sana. Mnaenda kuiba bali kuna masisi TV na muwezi hata mkabeba hiyo tape. Agreement. Kweli nyinyi ni wezi wa ujiga. Kama huo ndio wizi na ambao mnafanya, he, mnahitaji maobi. Munaenda kuiba pahali na hata hapa barishika basi hamu, yani hamuwezi mukabeba hapa barishika basi zile tape za CCTV. Na mna gani nyinyi? Lakini mtazamaji, nimekufahamisha hapa barishika basi ya kina jamaa wetu Vincent wako na deni yake huyu Thanda. Unaona? Wako na deni yake Thanda. Na sasa jamaa wetu tipolicheki akaona, sinimiona natumia karatasi na koga mtu anakatwa hii. Bas, wacha sasa niuonyeshe wenye nitawafanyia. Wewe Thanda unashinda hapo kituitisha deni yako kitu gani? Hatutalipa. Haya, ati hautalipa? Ndio, hatutalipa. Na ukicheza na mimi nitakuua. Akakuja kagazeti star kama hiyo, akaamua kuwaua. Sinimerusha bahasha ikakata muti. Bas. Akarusha. Lakini ajabu ni kwa ilikuja ikaguka karibu hapa barishika basi na Thanda. Thanda akadai namna gani? You guys are funny. Kama unanirushia gazeti hapa barishika basi ni goge, then you guys you are funny. Lakini mtazamaji, tuliona hapa barishika basi vizuri tena zaidi. Jamaa wetu hakuna pahali na ambapo aliweza kutumia hapa barishika basi bahasha. Na ile bahasha ikatumika kama uswadi. Unaona? Ikatumika hapa barishika basi kama uswadi. Kupe na Thanda waga anaua mtu hapa barishika basi live kwa FB. Sikiza, waga ana stream live akiangamiza hapa barishika basi mtu. Mwanzo nimekufahamisha Thanda, Thanda mwenyewe ni mwana polisi, yani ni gaidi huyu. Huyu gaidi anakuaga hapa barishika, yani anakuaga ni jambazi moja hatari kubwa tena zaidi huku mtaani. Sasa jamaa wote walifahamishwa kama kuna kitu na ambao mtafanya ni kulipa kadeni. Vile no ginyamuriri ha. Okay, akadai hapa barishika basi ni sawa sawa. Kulipa deni yako haina wasiwasi, tutalipa hapa barishika basi deni yako. Na Thanda kawafahamisha kuna pahali na ambapo kunafanya kwa hapa barishika basi deals za betting. Nataka mwende muibe hizo pesa, munilipe deni. Failure to that, mjue itakuwa hapa barishika basi ni noma zaidi. Haifu, anafu mimi sasa funashidwe kwa funaende, funaende kwa fukuibe kwa futeni wapi? Kupe mtazamaji, wakati huo huo ni wakati na ambapo hapa barishika basi yule mudhaya kwa jina Hero Kanagawa anakuingilia. Na Hero Kanagawa ni babu yake manzi wetu hapa barishika basi, wendi yo hata. Now, and I was right, stress and danger. Sasa manzi wetu ulikuja kumfahamisha hapa barishika basi Hero Kanagawa. I did it. Mudhaya kamuliza, what did you do? Two burglars broke in and I... Kamuambia kulikuja wezi wawiri. I finally... Ukaanza kupigana na makaratasi. What are you talking about?
akamwambia just watch. Lakini mtazamaji kurusha karatasi tena, this time haikufanya kazi. Unaona? Ai? I don't understand. It was working. I was doing. Ilikuwa inafanya kazi. Lakini mtazamaji wakati na hapa hapa British kabisa mzee aliweza kusikia hivyo. With paper. Yes. How long ago? How long ago? Half an hour? Half an hour. To leave right now. Mudhi akamwambia itabidi tuchomoke. Lakini kabla hawajachomoka, Sadako akawa amefika. Kumbe mtazamaji, Sadako anafanya na kikosi fulani cha kimabandit na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Na wana Akuma wameishi kumtafuta huyu Mudhe. Mwanzo kuna script fulani na ambapo hapa barish kabisa ameishi kuficha. Na hiti kikosi cha kimagaidi kinataka hapa barish kabisa ile script. Sasa Sadako alikuingilia. Mtazamaji, Sadako alikuingilia hapa British kabisa sister kama hiyo. Na kisha hatimaye akatengeneza hapa bishu uswadi na karatasi. Mwanzo mtazamaji upande wa Japan kuna ukoo fulani na ambao hapa British kabisa, yani kuna technique fulani na ambao ilikuwa inatumika hapa British kabisa na wana Kemijin. Unaona? Na ukoo fulani na ambao ilikuwa unajulikana kama vile wana Kemijin. Lakini wana Kemijin wakatawanyika baada hapa British kabisa ya kuwa na kutoelewana kwa ule ukoo wa kikosi cha wana Kemijin. Lakini sasa mtazamaji, this time around amekuingilia hapa British kabisa Sadako. Sadako anataka kitu fulani kutoka kwake hapa British kabisa Hiro Kanagawa. Kuna kitu na mbobasi anataka kwake Hiro Kanagawa zaidi. Kuna scroll na ambao anataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Ulelo yaye. Na kwa hivyo uliweza kufahamishwa, wewe uliweza kusaliti watu wako, uliweza kusaliti hapa British kabisa watu wako. Na mtazamaji umeona hapa British kabisa Mudhe anaweza kutengeneza star kidogo. Imagine anatumia pesa kutengeneza star ya kininja. Naye maza anatumia kijikaratasi kutengeneza uswadi. Na ni uswadi na ambao unaduga mtu anakufa. Ni uswadi na ambao unaweza ukakukata ukufe. Si ati ati kitu Ni uswadi na ambao ni original. Lakini mtazamaji, nimekufahamisha kuna scroll na ambayo wanataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Unaona? Kunayo scroll na ambayo hapa bishi wanataka kutoka kwake hapa British kabisa Hiro Kanagawa. Sasa maza alikuingilia hapa British kabisa Sadaka, alikuingilia na akamuona, yani Sadako alikuingilia na kisha time hapa British kabisa akamuona manzi wetu Wedi Ohata. Unaona? Alienda kumuona manzi wetu Wedi Ohata. Lakini hakuwaga na hoja na Wedi Ohata. Hakuwaga na hoja basi na manzi wetu Wedi Ohata. Hawa na wao. It was doing it before. Jumuto na jidua we vavarai. Bona saizi makaratasi haitumiki kama uswadi. Mnika akamwambia wacha uchawi. Lakini punde si punde ikaanza kutumika kama tena kama silaha. Kwa nini? Juu manzi wetu wako karibu. Because of me inatumika kisa na maana hapa British kabisa ni kwa arazi nyewe hizi. How did you find? Wewe unajua umetutadika vita sana tukiwa kwenu. Ujua ukitukaribia hapa tutakuoga vibaya sana. Manzi akawafahamisha, sikizeni, mimi naitwa hapa British kabisa, wewe ndio hata. Oh, okay. Na by the way, mnakaa hapa? Si ndio sisi mnaishi hapa. He. Okay, sasa uniki ureda. No, you can't. Manza kawabia, sikizeni, I'm stuck with you anyway. Tunaenda pari popote na ambapo munaenda. Mwanzo juu ya hiu huu mkufu. Kumbe mtazamaji, huu mkufu unafaa kuvaliwa hapa British kabisa na watu wawili na ambao ni brother. Yani ni matwins. Na jamaa wetu uliweza kupatia kwa hapa British kabisa huu mkufu tangu akiwa mtoto mdogo. Ikiwa na maana ni brothake manzu wetu Wendy Ohata. Sikiza, ni brothake manzu wetu Wendy Ohata. Please pay attention, it's time. Manzu kamabia, I'm your sister. You need to do that. I'm your sister. I am your sister, jamu wetu kamabia bado. Siwezi kuwa sister agu na venye ulinitadika vita. Tu ya Zaria. Miaka miwili iliyoweza kupita, sasa manzu wetu akaanza kuelezea. Kwamba na kweti miaka miwili iliyoweza kupita, ndipo alianza kuchunguza hapa British kabisa story kuhusiana na watu wao. Mwanzo wakati walikuwa watu wadogo, wazazi wa kina manzi wetu Ohata na jamaa wetu Vincent wakati waliweza kuyaga dunia, manzi aliweza kuchukuliwa na familia ya matajiri. Lakini hatimaye sasa baada ya manzi kuwa mtu mzima, akaanza kufanya uchunguzi, kuchunguza hapa barishi kabisa watu wao. Na ndipo aliweza kujiokoma na kweti Hiro Kanagawa ni wa familia yao. Na kwa hivyo alikuja kwake hapa barishi kabisa Hiro Kanagawa. Fun kid with a lot of free time. Akamwambia, wewe ni babu yangu. Been murdered and the police have barely investigated. Wewe ni babu yangu. I'm not interested in wrong house. Lakini mwaza kamwambia mimi sikujui. Really hiding from someone I know. Lakini mwaza kamwambia najua kuna mtu naambia hapa British kabisa unajificha. Kuna mtu naambia ameishi kukufuata na anajua kila kitu. Lakini unafaa kujua mimi ni mjukuu wako.
You shouldn't be here. It took a while. But eventually he let me into his life. Manze akaendelea kuelezea kwamba na kweti hapa bila kibasi yeye hakutoka hapo. Akakaa mpaka wakati na baba hapa bila kibasi hilo kanagawa alikubali kumleta manzi wetu aweze kuingia upande wa ndani. We can change the density of paper with a touch. Light as a feather. Kisha akamwambia sasa mimi na wewe tumetoka kwa ukoo na ambao unajulikana kama vile wanakemijini. Wanakemijini waliweza kuto yani waliweza hapa bila kibasi kuchomoka upande wa Japan. Na mimi na wewe tuko na nguvu za kuweza kufanya makaratasi kuwa silaha. Ati wewe mnataka kusema ati sasa mtu kama ile makaratasi inafanywa kwa uchaguzi. Ati wewe mnaweza makafanya ile form 16A makuwa silaha mwenyewe. Na sasa wewe mwenyewe mnataka kuambia mimi ati sasa mnaweza makatumia tissue, alafu tissue mwenyewe makuwa bazooka. Alafu tena sasa wewe mnataka kuambia mimi ati mnaweza makatumia serviette ile ya kushika mandazi. Ile serviette inashika mandazi unaweza ukaitumia mpaka ile serviette yenyewe ikuwe kurubusha. Manzi akamwambia sio hizo masilaha hapana ni masilaha za Kijapanese. You have to help me save him. Na juu ya hivyo tunaita yani nahitaji usaidizi wenu mnisaidie niweze kuokoa hapa bariki basi hilo kanagawa. Sisi ama, sisi kama kuna kitu yenye mfanyi ni kuelewa. Juu sasa tukijaribu kuelewa tunapata sasa tunachanganyikiwa kabisa. Juu kiti ya kwanza wewe mwenyewe unakuja hapa mnasema ati makaratasi mnaweza makokoa silaha. Tena mnakuja hapa mnaambia rafiki yangu ati rafiki yangu ni masister mako. Alafu sasa tena nakuja tena unaanza kusema siji atio form 16A manaweza makatumika kama silaha. Mimi mnachanganyikiwa na makijaribu kutachanganyikiwa mnapata mmechanganyikiwa zaidi. Manze kamwambia wacha kushida ukisema wewe unachanganyikiwa ama huchanganyikiwi. Akamfahamisha wana chemijin ili hapa barishika basi yani sisi juu tuliweza kuzaliwa tukiwa matwin. Ili kutumia makaratasi kuwa silaha unahitaji kuwa karibu na mimi. Ai. Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa hapa barishika basi na manzi wetu. Kama unataka tukuwe tunatumia masilaha, yani hizi makaratasi kama masilaha, then itabidi basi tukuwe karibu na yani ukuwe karibu na mimi. No, I'm just saying that you in addition to both my brother and sisters, I'm just saying that you yeah, Michelle. What do you want? Sasa ikabidi waanza kupima hapa barishika basi uzito. Yani ile a distance nambo hapa bishu wanafaa kuwa ili masilaha yawe yani makaratasi yaweze kutumika kama masilaha. Ipo niweza kupima. Well, how far is that? About 50 feet. Didn't say the ability mutates every generation. It seems this is ours. Ubali wa 50 meter yani 50 feet. Hapo dipo namba pa hapa barishika basi jamaa wetu yani wanafaa kuwa ili makaratasi yaweze kutumika kama silaha. Ni kwa nini mtazamaji jamaa wetu lazima akuwe pahali na ambapo manzi yalipo ili atumie karatasi kama silaha? Ni kisa na maana walizaliwa wakiwa matwins. Na kwa hivyo ili zile nguvu za wanakemijini ziweze kucomplete yani kuwa complete, lazima wakuwe hapa barishika basi pamoja. Lakini mazo watu unamfahamisha huyu mniga, he is my family. Tumekaa na yeye kwa zaidi ya miaka 10. He is the only family that I know. Na mimi kuja kuniambia tu wewe ni dadangu wasiwezi ni. Lakini nipo jamaa wetu alikuja akamwita mniga. Akamfahamisha mniga, fanya hivi, juu huyu manze akiwa karibu na mimi at least tunaweza tukatumia makaratasi kama silaha. At least tunaweza tukatumia huu ujuzi tuweze kulipa deni yenye na ambayo tuko nayo yake dhanda. Yes. So, nataka uingie upande wa ndani? Uambie manze unataka kumpeleka au utakupatia namba ya simu? Why? Just trust me. Kapu wa fafara irazima ujaribu kumigiza manze box. Jaribu kuigiza manze box. Umwabi unataka kumpeleka kahawa. Umwabi unataka kumpeleka hapa barishika basi kama ua. Sasa wewe wanasema kitu gani? Mimi mwenyewe ni mtu mwenye hamakunywi kahawa. Manake mwenye mimi wanaelewa kahawa ni kitu hatari. Sasa ni mtu alikuingilia kama vya tumekubali kukusaidia uokoe babu yako mwenye unasema ni babu yangu. Lakini mniga kuna kitu alikuwa anataka kukuambia. And Mark here has something that he needs. Yeah, mniga kuna kitu na abo alikuwa anataka kusema. We ni nini yogea bana? Bonga wacha. Mimi malikuwa maniuliza wewe kama manaweza makakubali kwenda kukunywa kahawa. Kwanza ile kahawa ni itakwa kahawa tungu. Kahawa tungu mwenyewe ni kahawa yenye imewekwa pilipili.
Alafu sasa dani ya piripiri kunaongezwa kitu inaitwa tear gas. Alafu sasa kutoka kwa hiyo tear gas kunaongezwa kitu inaitwa mrenda. Mrenda, mrenda ajiki ya tear. Hii sasa hiyo mrenda mwenyewe unaongezwa hapa. All right. Ebu sasa mtazamaji tuchomoke hapa barashi kabasi upande wake manzi wetu Wendy Ohata. Tukuingilia sasa hapa barashi kabasi kwa territory za wana Okuma. Kikosi cha wana Okuma baada ya kumkamata hapa barashi kabasi Hiro Kanagawa, walianza kumhoji huku wakimuuliza, where is the scroll? Iko wapi hapa barashi kabasi ile scroll? Mdozi wa kikosi hapa barashi kabasi cha wana Okuma. Wah! Kikosi cha wana Okuma hichi. Akwaras nyewe hizi. Na kwa hivyo uweze kuhojiwa vizuri tena zaidi na akafahamishwa sasa, itabidi uweze kutupatia hapa barashi kabasi the scroll. Lakini je, mtu kamfahamisha mdozi wa kikosi cha wana Okuma? Najua unamtumia sadako. Unamtumia sadako. Lakini mwadhi ya kabi wawacha hadithi mob. Sisi chenye na ambacho tunataka, tunataka hapa barashi kabasi utupatia the scroll. Na dipo sadako alizidai ati kwa maskani yake hapa barashi kabasi huyu Hiro Kanagawa kulikuwaga na manzi. Akatumwa na mdozi wake na akafahamishwa aende ateke nyara huyo manzi na amulete. Kwa nini? Juu wanaona hata wakimtesa hapa barashi kabasi Hiro Kanagawa hata kubali kusema pahali na ambapo ameficha ile scroll. Lakini kama kuna mtu na ambaye wanaishi na Hiro Kanagawa, huyo mtu ndiye na ambaye atateswa ili Hiro Kanagawa aweze kubonga. Alright. Sasa wakati huo huo, naye jamaa wetu alikuja akapima hapa barashi kabasi na akaona pahali na ambapo wanafaa kukaa na manzi. Kwa nini ameitwa ati akuje kuletwa kofi? Ni kisa na maana mtazamaji, ndani ya hii hapa barashi kabasi restaurant, upande wa ndani kunacheza kwa hapa barashi kabasi michezo ya poka. Na jamaa wetu akwaris nyoizi anataka hapa barashi kabasi kuiba chapa na ambazo uwaga zinatu, yani zinachezewa hapa bishi kwa zile michezo ya za poka. Kumbuka wanahitaji pesa ili kuweza kumlipa hapa barashi kabasi dhanda. Na kumbuka ili hapa bishi jamaa wetu uweza kutumia makaratasi kama silaha. Lazima manzi wetu akue karibu na yeye. Lazima akue hapa barashi kabasi yani urefu ama ubali wa 50 meters. 50 meters ili hapa barashi kabasi makaratasi yafanya kazi. Sasa kwenda kuingia ati amekuja kucheza kadi, akafahamishwa hapa hakuna kubeba kadi, na alikuwa anataka kutumia hizo kadi mtazamaji kama masilaha. Mwanzo hapa poka inachezagwa digitali. Unaona? Huku poka huaga inachezwa digitali. Na kikosi na ambacho kinachezaga hapa barashi kabasi poka aronyo hizi mtazamaji ni kikosi kingine kidedrite na zaidi. Cheki. Ni kikosi kingine na ambacho hapa barashi kabasi ni kidedrite na zaidi. Alafu chapadi zo hizo shusha. Wae. Chapaza nyewe ziko haro zenyewe hizo. Huku sura we Morira ako haro zenyewe hizi. Morira wakiwa na akina ngangaduma wako haro zenyewe hizi. Morira, ngangaduma na musebita hili wote wako haro zenyewe hizi. Warehouse? Oh, yeah. Sasa manze kuja kahawa, alikuja kawekwa karibu na kitchen. Noma? Kwa nini amewekwa karibu na kitchen? Ili jamaa wetu akiwa upande wa ndani aweze kutumia karatasi kama nini? Aweze kutumia karatasi hapa barashi kabasi kama silaha. Do you think you can take a quick bathroom break first? 2 minutes. Haya. Jamaa wetu kama kwenda msalani kutafuta hapa barashi kabasi kitu kama vile tissue. Mwanzo hiyo tu ndio namba basi anaweza akaitumia kama yani karatasi yote namba basi kwa arasnyo hizi. Where's Vincent? Yeah. Akauliza, "Hey Vincent, uko wapi?" Sasa mimi nataka kusema Vincent mwenyewe ameenda kukunia. Na sasa kama hii mtu ameenda kukunia, lazima magoje hii mtu amalize kukunia. Nake hawezi makaita mtu wakati mwanakunia. Jiu kita mtu wakati mwanakunia, hiyo mtu mwanaweza makastaki wewe na kuingilia kukunia yake. Sasa alright. Na jamaa wetu alikuingilia sasa kuchomoka msalani mtazamaji, akakanyaga tissue. Akajifanya ati ni kukwama imekwama. Akina mzabita hali wakaza kumuliza, "Hey mwanaume, yani unatoka msalani alafu unakuja hapa barashi kabasi na tissue? Nyinyi chekeni, lakini hamujawahi ona maajabu na ambayo itafanyika hapa zenyewe hizi." Mwanzo ile tissue mtazamaji ilianza kufanywa silaha.
Musebi tairi wameteka wakiwa na akina Murira. Musebi tairi Murira wakiwa hapa barisha kubasi na nganduba. Wameteka kuteka. Ah, lakini punde si punde. Jema wetu liwanza. Hayai, kare murogi. Ukuwa na muriza, who the hell? Ni nani yamekutuma? Lakini jema wetu unatumia hapa barisha kubasi ila siraha. Thanks, Bambi. Mwaza kauliza, bono unasikia dush, dush, dush. Kabua, huku kuna kuwaga na movie. Na bona tumekaa karibu na kitchen. Sasa manzi akachomoka mtazamaji. Akachomoka pahali na ambapo alikuwa amekaa. Na sasa alipita. Sasa kupita ile silaha ikaisha. Nguvu za kutumia kemi, yani nguvu za kemijina zikaisha. Sasa mtazamaji, jamaa wetu alionwa wao. Uko naulizwa na akina Murira. Murira anamuuliza hapa barishika basi ni nani amekutuma? Ni akina Dimitri? But there's an answer over there. So? Sasa mniga alimchukua maze kama pia kuja tena ikarudi basha toka wewe asanta wewe maze ni mwapia wewe ni nini unalileta karibu na kitchen lakini punde si punde ndipo maze wetu uliweza kuona hapa barishika basi ya razinyo hizi where is he? Vincent ako wapi? I Vincent mwenyewe mwaka upande wa ndani na Vincent mamekuja hapa kupora watu. Sasa maza imuuliza, mnawezaji mkanitumia hapa bila kabisa sister kama hiyo kupora watu. Akaambiwa lazima umsaidie Vincent. Mwanzo usipomsaidia atakufa na wewe unamhitaji Vincent. Ikabidi manzi wetu Wendy O'Hara akuje kumsaidia hapa bila kabisa jamaa wetu Vincent. Ni nani amekutuma ni akina Dimitri? Punde tipunde. Manzi wetu aliweza kuchomoka na kisha timu hapa bila kabisa akaanza akina Munio. Ama ukipenda hapa bila kabisa akina Murira. Bash. Kamata. Osa. Musebi. Tairi. Ngangaduma. Wala la la la. Kwanza ngangaduma mwenyewe dia huyo. Ngangaduma ngangaduma. Ketua. Kaiboy. Wacha kuitana. Maza kambua pia wewe usijaribu kuua mtu. Nisijaribu kuua mtu na unaona hapa barishika basi. Lakini wakati uliweza kutumia hapa barishika basi nguvu za kemejina. Sadako akajua pahali na ambapo alipo. Sasa jamaa mtu akachukua zile chapa na kisha timu basi wakaamua kuepa. Kwenda kuepa maskini wa Mungu mniga akatekwa nyara na akina Murira. Kutekwa nyara na akina Murira, manza ikabidi achukue zile pesa mtazamaji. Akaanza kuzitumia kama silaha. Na sasa ikikuwa silaha inaharibika. Unaona? Ikiwa silaha inaharibika. Oi, pesa zote zikawa wembe. Pesa zote mtazamaji zikawa wembe. Sasa jamaa wetu aliumwa. Kaini uruwe. Mazenda venye tumeprani venye na ambavyo tutaweza kuibaiza chapa tena zimekuwa wembe. Guy, hebu imagine mtazamaji nguvu zenye zinafanya karatasi ikue wembe. Elewa mimi nguvu kama hizo naweza nikataka sana. Hee. Ati niko na nguvu zinafanya karatasi ikue silaha. He. Watu wa kwetu huku Dhogono hii. Munaweza simamia upande wa Karema Mutiune. Mutasimamia Karema Mutiune. Mimi nikuwa na nguvu zinafanya karatasi ikue pesa. Yaani ikue hapa baada ya kabisa silaha. Hey, watu wote wa huku kwetu Dhogono hii mutasimamia Karema Mutiune. Olele ya ye. Ala! Na ndipo hapa barishika basi aliweza jamaa wetu alifahamishwa sasa ni kubaya. Mwanzo dia huyu sasa naye Thanda. Thanda mwenyewe dia huyu na kwanza sasa Thanda ametoka na wazimu. This time around kwanza amekuja kuangamiza. Akawafahamisha mlikataa kulipa deni yetu na huyu ni nani? Akadai huyu ni best yetu. Lakini tulijaribu kuiba hizo pesa. Thanda akawaambia sasa mjue mmefanya makosa kubwa juu nimekuja kuwaua. Na kama kawaida yangu mimi nauaga watu hapa barishika basi live kwa FB. Nataka mashabiki zangu wajionee nikiua watu. Bwana machizo. Katoa buduki na kisha timu hapa baada ya basi akaamua kupiga marisasi. Bas, tunaanza na wewe. Weka hiyo kamera vizuri uone uonyeshe watu hawa watu wakikufa. Lakini sasa mwenye kona kamera alipigwa star akauawa. Na nani? Sadako. Kisha Thanda na mwenzake. Thanda alipigwa star ya kininja na Sadako akamalizwa. Sadako mamuruki wa kikosi cha mabandit, kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Abana machizo ni kikosi hatari kubwa tena zaidi mtazamaji, na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. You are coming with me. Maza kabwa, you are coming with me.
Jamu itu kamu disahut air ayu. Wakamu aku apa? Lakini punde si punde. Badan aku apa wali yang aku tumia apa beres kapas makaratas we. Cukup hi. Bas, tu endes sya. Ayah, ni tak kukata. Who the hell are you? Toka. Mimi sio mtu wa kushida hapa tukibonga mingi. Mnika sasa kama kuna kitu hataki hapa ni mchezo yao wanawake. Wakati moja ameshaipigwa vita na hapa barishika pasimanzi wetu wewe ndio hata. Wewe ndio hala. Kwa hivyo hawezi akataka mchezo wake sadako. Na sadako mtazamaji ni mdidri. Kumbe mnika alichomoka upande wa rovash akaamua kumwangusha hapa barishika pasimachuma. Lakini kidogo hivi maze akamwagikiwa na maji. Kumwagikiwa na maji, nguvu zake za kimijini zikaacha kufanya kazi. Hata kufanya kazi alionyeshwa kanyoni wa ngeve. Alionyeshwa kanyoni wa ngeve, yani aligongwa vita proper. Alitadikwa vita vilivyo na kisha timu wakamkamata na wakamfunga. Hukubishi wakamfunganisha stara kama hiyo. Then the snake goes through the hole. What snake? Could you please hold herself? Guys, that's definitely wrong. That's a Langford double. This is supposed to be a Yosemite bow line. Oh, shit. She's awake. Hey. Nasama unifugue goma. Haifu anafu mimi mwenyewe nataka kuona hii mtu anaanza kusema ati mafunguliwe. Ni unaona hii mtu ni ile mwanamke anatadika watu. Jambo to kamuuliza wewe. Si tufugue huyu mtu aende unaona venye anapayuka. Was it thinking with water? Lakini mzee wetu unimuuliza sadako ako wapi? Hiro kanagawa. Utatuambia pahali na ambapo hilo kanagawa alipo. Mwanzo hicho ndicho kitu na ambacho hapa yani huyo ndiye mtu na ambaye tunataka. Nataka kujua pahali na ambapo hilo kanagawa alipo. He's your grandfather. Oh, kwa hivyo hilo kanagawa ni babu yako? You were wearing this. What is it? Your age is fine. Akabu ulikuwa unavalia hii. Hii ni nini? Bleeding everywhere. Begging for mercy. You looked hungry. We cut pieces of him off. One at the time. Let's just let her stew. Nalivuri, sasa unaplani kufanya nini? Maza kamfahamisha lazima tujue venye na ambavyo tutamuokoa babu yetu. Wacha kusema babu yetu, sema babu yako. Maza kamwambia ujue wewe ni bradhagu kwa hivyo wacha kushida hapo kusema ati babu yetu. Sasa ikabidi maza wakae chini waanze kubonga na jamaa wetu. Sikiza. Na wakati wanabonga na jamaa wetu, yani yule mniga upande wa rovash, anangangana kuvuruta miili za wale magaidi. What kind of weapon? A magical scroll. A magical scroll. Na ndipo sasa mtazamaji manzi wetu alianza kuelezea. Like my... akamfahamisha sababu ya Hiro Kanagawa kukamatwa na hawa magaidi ni kisa na maana akona a magic scroll. Mtu akamwambia basi nielezee kwa mapana na marefu. Manzi akamwambia upande wa Japan. Upande wa Japan kuna wakati moja kuliharibika zaidi. Buwe razea kwa marefu na mapana juu kuna kitu na boss ya we umesema magical scroll. Sasa umeanza kusema ati kuna pahali kuliharibika. Ebu nieleze. If you won't consider the moral imperatives, I suppose a financial incentive is my only recourse. Seriously, do you even understand yourself when you talk? He's rich. Sasa hawa nabonga na mnika upande wa rovage ni kungangana tuwa nangangana. Is this yours? Jumoto nafamisho razima tuweza kumwako hapa bada kabasi Hiro Kanagawa. Na mniga upande wa rovash amezusha. Sikiza. He's gone. Mniga amezusha baya mbovu. Mwezo haa watu ni kubonga ya wanabonga. Badala wa msaidie basi kuweza kuficha zile miili. It starts to look like suicide. It won't. I promise. Okay. Fine. We'll look at it. Okay. Sikiza mniga. Wow. What? I'm not usually able to convince people to do things. That doesn't surprise me. Does anybody want to help me with this? Yini manakaa hapa manaongea wakati mimi manangangana kubeba miti, maiti ya watu. Majinga nyinyi mnasimama hapa manakaa manaongea.
Akaambiwa aende ukatupe hii miili. Sasa wewe unampatia mimi kazi ya kwenda kutupa miili. Unataka makatupe miili ya kazi gani? Na mimi mwenyewe ni mtu manafaa kufikiria venye ambavyo kibra mambo yote itakuwa sawa. Okay. Watu yote yangu ya kibra lazima nifanye mambo yao ikuwe sawa. Sawa. Akaambiwa ndio wewe ni mtu unaheshimika lakini aende ukatupe hiyo miili. Mimi nimekubali lakini lazima watu yangu ya kibra na madhara makesa sawa. Ile watu yote iko upande wa kibra najua kabisa yeye ni mfugo yangu. Na kama yeye ni mfugo yangu mimi nasema lazima nitafanyia hao watu kazi. Sikiza bangi mtazamaji. Olalo yae. Maza napiga duru huku jamaa wetu akiamka anamwambia, "Sorry." Yaani pore yani. Na ndipo sasa jamaa wetu alikuja kumuliza hapa barisha kabazi manzi wetu, "Wewe ndio hata. Ebu nipatie hii hadithi vizuri. Juu mimi kama kuna kitu na ambao sijaelewa ni venye na ambavyo nadai kwamba na kuetia hapa ati Hiro Kanagawa ako na magic scroll." It's a long story. Kabuni hadithi mrefu. Na akabado kanapiga duru. I think we have time. Yeah. Kama kuna watu wanapiga duru hivyo, hatuwezi tukakosa wakati wa kusikiza. Nilipoanza kuelezea hapa barisha kabasi kwa maana kwetu wakati wa zamani za kale. Upande hapa barisha kabasi wa Japan kulikuwa na kijiji. Na kile kijiji kilikuwa hapa barisha kabasi ni cha wavuvi. Sasa manzi ya kidai ni cha wavuvi. Nae yule manzi kwa jina Sadako anadai they were farmers. If you want to tell the story, tell the truth. They were fishermen. Is that what Oji-san told you? Okay, whatever. They were people, they were poor, they were being beat up. Okay, kulikuwa na kijiji cha watu maskini. Okay, walikuwa natadikwa na mabandits. Alafu wakati moja kukaweza kuchomoka babu wa kasiaka. Babu wa kasiaka wakati aliweza kuchomoka, ndipo aliweza kuja akawapatia hapa barisha kabasi wale wavuvi magic Christ frani. Ile magic Christ ikapatia hapa barisha kabasi wale wanakijiji nguvu za kuweza kutumia makaratasi kama masiraha. Wakaanza kuzitumia kuprotect kijiji chao. Lakini ikafika pahali wakaanza kukosania hapa barisha kabasi ile magic Christ, na kwa hivyo wakaanza kutumia hapa barisha kabasi ile magic Christ, yani nguvu za ile magic Christ kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wakaanza kupigana hapa barisha kabasi wenyewe kwa wenyewe. Watu kikosi kimoja kikaamua kuficha ile magic Christ. Mwanzo waliona itaweza kutumika hapa barisha kabasi kwa maafa mengi tena zaidi. Mwanzo ilikuwa inahusiko, yani inatumika kwa kuangamiza watu na ambao walikuwa innocent. Kwa hivyo nataka kuniambia sasa, wewe unasema kulichomoka babu wa kasiaka. Babu wa kasiaka akapatia wanakijiji magic Christ yenye iliwafanyia iliwapatia nguvu za kufanya makaratasi zikuwe masilaha. Manzi akamwambia that is the truth. Okay, endelea. Ndipo aliweza kudai baada ya babu wa kasiaka kuona venye namba vile magic Christ iliweza kutumika, ndipo na ambapo aliweza kuichukua na kisha time hapa barisha kabasi akaitan akatumia nguvu zake na akaweza kuifanya iwe maandishi. Unaona, akaitana akaifanya ikuwe maandishi. Baada ya kuwa maandishi ikafungwa pahali fulani. Sikiza, ile magic Christ ikatumiwa, yani babu akasiaka akatumia nguvu zake akaifanya ikuwe maandishi na kisha hatimaye akaificha. Baada ya kuificha ikachukuliwa hapa barisha kabasi na moja kati ya wanakijiji kutumoka upande wa, yani kwa ukoo wa wanakemejina. Yule mzee hakuwaga na ubaya, kwa hivyo akachukua hapa barisha kabasi ile scroll na kisha tume basi akaenda akaitupa, yani akaenda akaificha. Na sasa huyo mzee mtazamaji ni huyu Hiro Kanagawa. Naye huyu Sadako anafanyia kikosi cha mayakuza ama ukipenda mabandikta, na ambao wanajulikana kama vile akuma. Wana akuma ni wale mabandikti na ambao tumesikia mtazamaji kwa hadithi ati walikuwa wanavamia kijiji fulani wakitaka waweze kupatiwa ile magic Christ waweze kuitumia kuweza kukonka na kutawala. Mwanzo ile magic Christ iko na nguvu zake zenyewe. Na kwa hivyo ndipo na baba hapa barisha kabasi jamaa wote waliweza kufahamishwa. Sikiza, Hiro Kanagawa sababu kubwa na ambayo imefanya akamatwa hapa barisha kabasi na hawa watu, na wewe utanyamaza. Wewe ni ugukira wewe.
kuna kitu na ambao utafanya ni kunyamaza, utanyamaza wewe. Waiguwa. Akamkata kidogo. Unaona? Akamkata hapa basi kama sadaka kidogo. Mungu sadaka na bonga mingi. Lakini ndipo jamaa wetu uliweza kufahamishwa kwamba na kweti hichi kikosi kimeishi kutafuta hapa basi kama ile scroll. Na unaona mtazamaji, sadako aliuma ile kadi yenye alikatwa nayo na manzi. Hako kakaratasi akakafanya kuwa silaha. Makosa. Akakafanya kuwa silaha. Ulolo yaye. Umakosa. Wae. Makosa tena, makosa makubwa tena zaidi kisha na maana hapa barashika basi sasa sadako amepata binu namba basi anaweza akajitoa. Sasa hawa na wao baada ya kumfunga sadako na kisha time basi wakamweka kwa shawa yani. Kwa nini wanamweka kwa shawa? Mwanzo akimwagiliwa maji nguvu zake zinaisha. Unaona? Nguvu zake za kemi jini kutumia makaratasi zikiwa kama masilaha zinaisha. Na ndio kisa na maana wanakaa wakimwagilia maji. Sasa naye hapa brashika basi kijana wetu wakati waliweza kudoza sadako na yeye akaanza kujichomua mdogo mdogo. Ai makuja. Ulele yaye. Sadako mtazamaji akaanza hapa brashika basi kuchomoka mambo mdogo mdogo. Akaanza kuchomoka mambo mos mos. Na itabidi wajichunge na wajichunge tena zaidi kisa na maana hapa brashika basi sadako ni waya. Waya, waya ya umeme. Itabidi wajichunge tena zaidi hapa badash kabasi sadako asije akajichomoa. Lakini punde sipunde wanzo wetu wakamuona, we ni nini unafanya? Ni nini hii unafanya hapa badash kabasi haras nyezu? Wakamkamata tena na wakamrudisha hapa badash kabasi. Wakamfunga mikono na wakamrudisha kwa shawa. Ununa? Akimwagiliwa maji, nguvu zake zinaisha. Haleluya. Vijanaje wetu wakikaa bali na manzi wetu. Yaani akikaa bali na manzi wetu hapa bereshika basi vile vile zile nguvu zake zinaisha. We, sadako. Sadako ni manzi wa kigaidi na ambaye hapa bereshika basi ni hatari kubwa. Lakini punde sipunde mniga alikuja na kisha timu hapa bereshika basi akaona pahali na ambapo magaidi wanakaaga. Kikosi cha wanaakuma pahali na ambapo kinapoliaga. This box is safe. They are not trapping your place. They are not razors and they do not understand it. They are not razors? I think I know that symbol. So this is a box of e-news readers. So we can read magazines, books, and... Unaona wamekuja mtazamaji kwa kompyuta yao na kisha timu hapa badish kabisa wakaona pahali na ambapo magaidi walipo. Mwanzo walikuwa wanachunguza kikosi cha wanaakuma pahali kinapoliaga. Na ndipo niweza kujua kwamba ni kwetu wanaakuma wanapoliaga hapa badish kabisa kwa library fulani. Unaona wanapoliaga hapa badish kabisa kwa library fulani. Ai, nauniga na shidua. Bona hii kompyuta imetupatia hii ripoti? Imetoa wapi? Elewa mtazamaji, kuna kitu naweza ukapata kwa kompyuta yako mpaka wewe uanze kujiuliza. Ai, noa ameuliza. Jumuniga hakuwa ameanza kugugu ati pahali wanaakuma walipo. Yeye ni kuchuguza tu, alikuwa anachuguza maana ya wanaakuma. Lakini pap akapata mpaka detail za wanaakuma. Haya. Stop it. Sasa naye manzi wote waliamua hapa badashika basi kumtoa nini? Aliamua kuregeza hatua moja. Tumia goma. Aliamua kumlegeza legeza zile mavazi mozo. Wamemfunga hapa badashika basi usiku kucha. Kwa hivyo anahitaji basi kupata fresh air. Unaona? Anahitaji kupata hapa badashika basi fresh air. Huyu manzi basi kwa jina sadako. Sisi tu wako na ubaya sana na yeye. Ni venye tu yeye anafanya kikosi cha wanaakuma kazi. Na ndipo manzi alianza kumuuliza li uweli. Juu unajifanya venye umeokoka. Sadako anamuuliza manzi wetu hapa badashika basi Wendy O'Hara. Anamuuliza Wendy O'Hara. Unajifanya ati venye umeokoka hapa. Kwa nini basi usikuje ujiunge na kikosi chenu? Unajua sasa wewe bado ni wakabila ya wana, yani wewe ni mboko wa wana kemi jina.
Sisi ni watu wa moja. Tumetoka hapa bila kama sisi ya moja. Sisi ni watoto wa mababu, mababu, mababu za mababu zetu na babasi waliweza kupatia kwa hapa bila kama sisi ile magic Kristo na kisha timaye wakapatiwa nguvu na ambazo sisi tunavunia, yani tunajivunia leo hii. Nguvu za kufanya makaratasi zikuwe saraha. Don't do this. We are going to die. Maza kama biju ya kusaliti wana hapa barish kama si wana okuma. You are going to die. Kwa sababu ya kuweza kusaliti wana akuma, manze you are going to die. Sadako anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Lakini Wendy O'Hara alimpatia macho tu. Alimpa macho na kisha timu basi akamuosha stara kama hiyo. Okola yake dugu ikani kuidhaba kuidhaba. Wewe, kama kuna kitu utafanya mingi hapa ni kuoga utaoga. Wakati huo huo. Sasa mtazamaji naye hapa British Kibasi Mniga alikuja kwa ile kipenda zaidi hapa British Kibasi. Alikamu kwa ile library. Kisha akaanza kufanya uchunguzi. Na uchunga sana kuonekana. Kupe kidogo hivi alionekana. Mniga alionekana. Sasa hapa ni mbali unasikia mtu anataka vika visa. Unataka Antia Max. Antia Max. ZZ. Mana nataka hamu za Kibira Kenyatta makandana jego rudi mpaka Kibira. Manafika Kibira kwa watu young. Majaribu makaribia mimi hapa. Matajua mawe. Manakuja bio kuliko risasi. Sasawa. Alright. Ala. Haya. Ebu turudi sasa mtazamaji hapa British Kibasi tena upande wake na Hiro Kanagawa. Hiro Kanagawa alikuja akafahamishwa na kiongozi wana Okuma. Itabidi tupatie hapa British Kibasi the magic scroll. Mwanzo tutakufanyia mambo na ambao hautapenda. Tutakufanyia mambo na ambayo hautapenda. Kwa hivyo itabidi tu uweze kutupatia hapa British Kibasi the magic scroll. To take the scroll from me. Yeah, nitakusukumia mateso kiwango koma na kweti utaniomba msamaha na utanibebereza niichukue. Na mateso inaanza sasa hivi. Juu unaona kama tunacheka, wacha tuanze mateso. Wacha kwanza tukukate tumbo mara yote imwagike chini ili uone hatucheki. Ili uone hatucheki, wacha basi nikukate maini yote iweze kuanguka chini. Kupe na jamaa wetu hapa British Kibasi Mniga, baada ya kufanya uchunguzi, dipo na ambapo aliweza kuiba hapa British Kibasi mpaka mitambo ya nini? Dipo na ambapo aliweza kuiba hapa British Kibasi kipenda zaidi hadi mitambo ya footage za CCTV. Dipo aliweza kuchunguza na wakaona hapa British Kibasi wana akuma. Wana akuma. Wana akuma. Wanapoliaga hapa British Kibasi kwa ile nini? Wanapoliaga hapa British Kibasi kipenda zaidi kwa ile library. Look, the place becomes a fortress at night. I mean, almost triple the security. So I've got... Na ajabu ni kuwa ukionekana hapa British Kibasi karibu na ile library, unabebwa juu juu. Ikiwa na maana, kuna kitu na ambacho hapa British Kibasi kimeficha upande wa ndani. Unaona? Kuna kitu na ambacho hapa British Kibasi wanawekea ulinzi upande wa ndani. Well, the blueprints and permit history, they have done massive additions to the place, both above and below ground. They added 3 floors above ground, and put in a basement underneath the bottom level, then reinforce it on all sides with military grade steel. So if they're holding grandfather in the city, it's there. So yeah, kulingana basi na ujuzi na ambao hapa British Kibasi manzi wetu alipo ako nao, ni kisa na maana hawa watu wameweza kutengeneza hapa British Kibasi ile library design nyingine na ambao basi ni deadly tena zaidi. Ikiwa na maana wana okuma wanapoliaga kwa ile library, lakini ni pahali na ambapo kumejificha zaidi. Enjoy. Mtu akamwambia basi kwa kile kuingia kijeshi. Huko kama ni kudunda mazetu naingia kijeshi. Kwanza hapa tuko na Mniga. Mniga mwenyewe haonekani. It sounds bad if you say like. Akaambiwa hakuna kuingia kijeshi. Lazima tuweze kutafuta hapa British Kibasi tukue na plani. Zaidi Hiro Kanagawa juu tunajua amefungiwa upande wa ndani. Lazima tukue na plani ya kuweza kumbeba. Sasa walienda wakanunua doli ya teddy bear. Unaona? Walienda wakanunua hapa British Kibasi teddy bear. Huku wasi wetu bado wanafanya mazoezi. Wasi wetu wanafanya hapa British Kibasi mazoezi. Ala. The celebrity. Yeah, main floor. There's about a dozen computers up there. Which one have to look at? Mnika na yeye dipo aliweza kufanya uchunguzi na akaona hapa British Kibasi vizuri tena zaidi venye na ambavyo mambo huaga inaendelea upande wa ndani. Lakini punde si punde
upande wa Ruvash ndipo niweza kuona kasoso fulani kanapita pita. Kuna kamoto fulani kanapita pita stara kama hiyo. Wewe unataka kusema kitu gani? Sasa hii kasoso mwenye kanapita pita hapa anataka kusema hii kasoso ni mkora. Akaambiwa dio. Huyu soso kuligana venye na ambavyo anapita pita, huyu sio soso wa kuaminika. Huyu ni soso na ambaye anafaa kuchuguzwa sana. Yes. Unaona? Huyu ni Souls mwenye na ambaye anafaa kuchunguzwa zaidi. Yes. Sasa wewe unataka mimi machunguze Souls. Na wewe unajua vizuri sana na mtazamaji unaona hapa basi kabisa kila kitu na ambacho wanafanya. Wanafanya hapa basi kabisa huyu Sadako akiwa area. Wanafanya Sadako akiwa hapa basi kabisa Arrows ni wazi. Basha. Ala. So, what's going on with you, Wendy? Hey, Mafarai. Bona naona mkiangalia na angaliana na huyu dem mwenye anasema ati ni sistang. Eh, wewe unasema kitu gani? Kwani kuangalia mtu ni vibaya? Kama mtu anaangalia mimi alafu mimi naangalia yeye, si sasa kila mtu anatoshana. Wewe mkiangalia mimi ni mnaangalia wewe. Makenda kuangalia mimi tena mnapata mimi mmeangalia yeye tayari. Makisema nikumaliza kuangalia mimi mnapata sasa mimi mmeangalia yeye zaidi. Makijaribu kuambia mimi msiangalie wewe managoga wewe na mawe. Na unajua mawe ya mjeruhi unakuja bio kama risasi. Inakuja bio kama ni sasi na iko na nguvu kama ya kobora. Haya. Sasa naye manzi wetu alikuja kumfahamisha Sadaka, Sadako skiza. Utatupeleka mpaka pahali na ambapo hapa basi kwa sababu yetu wamefungwa. What? Inaonekana uko na majeraha zaidi basi kwa mgongo. Ni nani alikufanyia hivi? Mimi. Manza kamwambia ni mimi niliweza kujifanyia hivyo. Mara yangu ya kwanza kuweza kutumia nguvu za kimijina, hivyo ndivyo nilimfanyaga. My first time. Na yeye mzee wote akamfahamisha hata mimi niko na alama. Me on the way down. Mine was a birthday card. Miss my phone. Miles off the wall. And came back on me. Yeah. Yangu ilikuwa ni birthday card. Nilienda kusherehea nikarusha kisu kisu kikabounce kikakuja kinikanipata. Lakini mzee wote alimwafahamisha acha story mingi. Mimi nataka hapa bishu nipeleke pahali na ambapo Hiro Kanagawa amefungwa ili niweze kumuokoa Hiro Kanagawa. Kisa na maana Hiro Kanagawa ni babu yangu. He is my guka. Na lazima hapa bishu niweze kumuokoa. But they found us. Lakini alifahamishwa na Sadako Stiza. They were hurting him. Kucheza na kikosi cha wana akuma manze hiyo ni kama kuik hiyo ni kama kuweka kidole chako kwa mzinga wa nyuki. Ukijuaga vizuri sana utaweza kuwekelewa mishale vilivyo. Wana akuma wao matangamanya. Wana akuma wenyewe wanakuwaga hapa barishika basi matangamanya. He was dead. My birthday card was in his throat. Na ndipo sasa mtazamaji Sadako aliweza kumwelezea venye na ambavyo aliweza kujiunga na kikosi cha wana Akuma. Akamfahamisha babangu alikuwa na deni ya mayakuza. Wale mayakuza wakakuja na wakaua babangu. Na mimi jusi kuwaga na pahali kwingine kwa kwenda, nikaenda kwa nyanyangu. Kwenda kwa nyanyangu, nikapata kube nyanyangu ni moja kati ya viongozi wa kikosi cha wana Akuma. Kwa hivyo definitely, nikajiunga na kikosi cha wana Akuma. Nikajiunga basi na kikosi cha wana Akuma. Three. Na sasa mimi, ni moja kati ya very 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 dangerous mercenaries wa kikosi cha wana Akuma. Mtazamaji wakati wa zamani wana Akuma, walikuwaga mabandit. Unaona walikuwa kama bandits. Na kama walikuwa kama bandits, ina maana hapa barish kabisa hawa wana akuma ni watu na ambao ni hatari kubwa. Unaona ni watu na ambao hapa bishi ni hatari kubwa. Wololo yaye. Lakini hata hivyo jamaa wetu waliweza kupora venye namba, yani kupanga venye namba vya hapa bishi wataenda kumuokoa sasa Hiro Kanagawa. Na plani ikaweza kupangwa na ikapangika na kwa hivyo nyakati za usiku siku. Zikiwa ni nyakati za usiku siku hapa barishika basi alikuingilia jamaa wetu, alikuingilia kijana wetu Vincenta. Mniga. Manzu wetu Wendy
Ohara, Wendy Ohara, waliweza kukuingilia hapa basi kwa basi zaidi ukipenda zaidi kwa ile library. Mniga sasa kafahamishwa sasa wewe lazima uweze kufanya kuwe na drama. Juu hii tagi bea inafaa kuwa ndani ya ile library. Zaza mtazamaji Mniga alichukua hapa basi kwa basi kile ki teddy bear akaamua kuingia nacho kwa ile library. Unaona? Alichukua hapa basi kwa basi ile teddy bear kisha time hapa bishi akaamua kuingia nayo kwa ile library. Zaza mtazamaji hebu imagine ukiwa umeenda na teddy bear kwa library. Na jamaa wote wakafahamishwa leo sasa hapa ni kugoga wanaume kama darama za jeshi la wokovu ama darama za wakulino wakati wa kesha. Ni kugonga wanaume hapa basi kama kama darama za jeshi la wokovu ama ukipenda darama za wakulino wakati wa kesha. Basha. Aya wewe Mniga alianza kupiga kelele. Sasa Mniga baada mtazamaji ya kukuingilia hapa basi kama siku ile library. Na unaona ni maabara na babasi na kwa imetengenezwa vizuri tena zaidi. Alikuja na teddy bear. Inda. Mtu mjaribu muulize mimi swali. Mtu mkijaribu kuuliza mimi swali managonga yeye na mawe na ni mawe manakuja bio kama risasi. Na hii mawe yenyewe makona nguvu kama ya kobora. Kwa hivyo mtu yote makijaribu kuuliza mimi swali wewe happy birthday. Sasa alikuja kisha hatimaye akaanza kuimba wimbo wa birthday. Mimi wanasema happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Kabua toka kamwambia come on man, mimi ni babi, nimekuja kuimba mziki wa birthday. Atuwa nyamaza na utoke. Lakini mtazamaji hiyo ni kuwazubaisha. Hiyo ni kuwazubaisha ili akina jamaa wetu unawapata nafasi hapa barish kabisa ya kuweza kuingia upande ndani. Basha. Basha. Asanta. Na mujichunge tena zaidi kisa na maana arrows ni wizi. Kuna kuwaga kumeweka ulinzi wa hali ya juu tena zaidi na kikosi cha wana akuma. Basha. Wamesha kuingilia upande wa ndani manzi wetu Wendy Ohara. Wendy Ohara wamesha kuingilia hapa barish kabisa upande wa ndani cheki. Wee huku fora yani koram zinajifungua disaini kama hiyo. Wewe basa wakaona hapa barishika basi arrows nyewezi lazima dipo pahali na ambapo kuna jia ya pahali na ambapo wana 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 okuma wana poleaga. Kemajudha, kemajudha na yeye alisikia kukum kum kum akaanza kunyemelea nyemelea. Kemajudha ile kugogo waligogwa. Mimi naitwa kemajudha. Na mimi hapa na machezo mimi nakogaga mtu vibaya sana. Kemajudha wewe kuchomoka pa. Wekere wa hapa barish kabisa na manzi wetu Wendy. Inda. Wae. Wekere wa na manzi wetu hapa barish kabisa Wendy Ohara. Na kisha. We, usho ni mtu wa motora mtu wako. Huyo ni mtu na motora kichwa namna hiyo. Sasa mimi nimekuja hapa sasa wanataka kulipa. Mimi nimekuja makaleta teddy bear alafu makaibia nyinyi wivo wa birthday. Kwa hivyo sasa mimi nimekuja hapa wanataka malipo. Na malipo yangu nafaa kunilipa sasa hivi manake sasa mkikata kunilipa nitaitisha form 16A. Na nikiitisha form 16A sasa uje kutaharibika zaidi. Kukaitwa bouncer. Mimi ninasema wewe lazima malipo mimi pesa. Mimi kila mtu lazima majio mimi kuna. Wewe. Mimi mnasema lazima nyinyi mtalipa mimi pesa. Na hii ni kuwazubaisha ili akina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kuwako hapa baada ya basi hilo Kanagawa. Hii ni kuwazubaisha na wazubaisha ili akina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kuwako hapa baada ya basi hilo Kanagawa. Wewe msijaribu kugonga mimi others mimi matakuitia jeshi yangu ya Kibra. Mataita jeshi yangu ya Kibra na ile jeshi nyingine ya Madhare. Na ujio sasa jeshi ya Kibra makikuja hapa mawe inarusha inakuja na bio kama ile ekurubusta. Yeah, yeah, watch me. Lakini Mniga alitiko hapa mtika basi ile teddy bear. Kisha atimae. You are living in the past. Akachomoka staire kama hiyo. Lakini ni purani ili akina jamaa wetu wakikuja mtazamaji hapa barish kabisa wapate kitu cha kumbeba nacho hapa barish kabisa hilo Kanagawa.
Kidogo hivi. Kidogo hivi. Ebu tuone sasa venye namba vya mambo itakuwa kisa na maana kina jamaa wetu, kijana wetu Vincent. Wendy O'Hara wamesha kuingiri upande wa ndani na sasa this time rauda wamekuja wakiwa wamejihame vilivyo. Kwanza jamaa wetu aliweza kuvalia hapa barishika basi kama samurai. We, alivalia kama samurai. Kijana wetu hapa barishika basi Vincent. Vincent aliweza kuvalia kama samurai. Kisha manzo wetu naye hapa barishika basi Wendy O'Hara. Wendy O'Hara anawavamia hapa barishika basi wale magaidi wa kikosi cha wana Akuma. Wana Akuma, mutatupatia babu yetu. Kama kuna kitu na ambacho mutafanya ni kutupatia hapa barishika basi Hiro Kanagawa. Hiro Kanagawa mutatupatia mutake musitake. If that worked. Na kisha timu basi wakapata nafasi ya kuweza yani kuingia mpaka hapa barishika basi upande wa ndani. Eche kimanino. Walala yae. Kidogo hivi ndipo walikuja na kisha timu hapa barishika basi wakampata mzee wetu basi Hiro Kanagawa. Walikuja na kisha timu basi wakaweza kumpata Hiro Kanagawa. Kwa hivyo faster ni kuweza kumuokoa Hiro Kanagawa. Sasa mwenye mtu mtazamaji waga anasaidiwa anasema asante. Sikiza Hiro Kanagawa. Huku na kwa jamaa wetu upande wa nje. Kabidhia na hapa barishika basi na kile kikosi cha wana Akuma. Wana Akuma. Wanapelekwa kuperekwa. Hello. Mimi ni grandson, mimi ni mjukuu wako. I know who you are, but I don't care. Yeah, mumefanya makosa kubwa sana ya kukuja hapa. Jamoto akashidoa. Si unafaa kusema asante tumekuokoa. Mothe anawaambia mumefanya makosa kubwa sana. Muniga akarudi tena. Mimi mamesema kama mimi mtataka mimi maita ile jeshi yangu ya Kibra. Sasa mtajua mimi nikusema kitu gani. Na sasa mimi umekuja makome kasirika zaidi. Na sasa mimi amekubali kuja kuchukua hii dori yangu na kisha mimi matoke na hii dori yangu. Sasa mzee alikuja akaambia mudhele turago kuwira. Mudhele akashidwa. Mimi ni mzee mkogo hivi mnataka kuniweka ndani ya teddy bear. Kia ndani waacha story mingi. Sasa mimi ni wakati mnakujia teddy bear yangu. Hii dori ni dori na ambayo ni rafiki yangu sana. Hii dori ni rafiki tekniko yetu. Hey, dori yenyewe ni rafiki kuliko yeta. Na kisha timu sasa mtazamaji wakaweza kuchomoka hapa barishika basi na ile dori. Wakaweza kuchomoka na kile kitedi bea. Lakini punde si punde. Sadako. Wakakamatwa na wakaletwa sasa kwa mdozi wa kikosi cha wana Akuma. So intriguing. I have known many kinds of mutations in Kamiju, but yours, I think, is my favorite. The magic in your blood gives you power to spot. It's sweet. Na hapa sasa mtazamaji tipo na baba hapa barishika basi ukipenda zaidi kiongozi wa kikosi cha wana Akuma. Alikuja kufahamisha sasa kuna kitu moja na ambacho mnaweza mkafanya. Aidha mtupatie hiyo magic scroll. Ama mtakufa. Manza kaulizo wewe ulitoka aje? Manza kufahamisha mpaka ile ripoti na ambayo mlipata pale wana Akuma wanakaaga ni mimi niliweza kuandika kwa kompyuta yenu. Na mtazamaji kumbuke mniga akiuliza bona hii kompyuta inawapatia information hata kama hawajaiuliza. Ni kisa na maana huyu manza basi kwa jina Sadako ndiye ambaye alienda kisha timae akaandika. Na akaanza kugonga goga meza. Hawa wakadhania timaze ni kuepa na hepa. Lakini wao waliingia kwa mtego wake. Manzi kwa jina la Sadako. The scroll. Lakini je mtu anafahamisha if you have the scroll give them. Unikiraje nakimuona. Hiro Kanagawa amengadhia. Hiro Kanagawa mtazamaji kama kuna kitu na abu basi amefanya ni kungadhia. Ikasemekana jamaa wetu wakati wa mikono ili Hiro Kanagawa akubali kupatia na ile magic scroll. Na ikasemekana manzi wetu atanguliwe. Ikasemekana kama kuna mtu na behapa basi anakatwa mkono itabidi manzi wetu aweze kutanguliwa. Wolele ya ye. Itanguliwe hapa bishi kukatwa manzi wetu Wendy O'Hara.
When do you have a cut to a kidole, shasha? Kama mzee amekataa kupatia na hapa British kupasi the magic scroll. Jamaa, yani manzi wetu akatwe. No, this is too far, come on. Yeah? Come on, give them. Lakini manzi wetu unamwambia, come on. Don't do it. Give them. Jamaa wetu unamwambia kama ni kitu tu miadikwa pahali, wapatie. Lakini jamaa wetu hana, hajui maana ya ile hapa British magic scroll. Lakini manzi wetu unamwambia, daddy, yani grandpa, don't give it out. Mimi nitavumilia. Kama ni kukatwa, mimi nimeshazoea kukatwa. Manza kajichocha. Sasa kujichocha, Sadako alikata kidole. Cheki. Maskini wa Mungu manzo wetu Wendy O'Hara. Maskini wa Mungu manzo wetu Wendy O'Hara. Walalayai. Na huku mtazamaji unaona hapa barish kabisa mzee amekubali. Lakini walikata kidole. Ah! Mzee alikuwa amekubali kupatiana. Lakini juu ya hivyo walikata kidole. Lakini mtazamaji unaona venye huyu manzi amejikausha. Na kesha mtazamaji Zadako akamwambia, "I'm sorry. I'm just following orders." Bore, mimi nafuata orders. Ulele yae. Mudeka wafamisha sasa hii magic scroll iko kwangu. Kwa hivyo mkinipeleka kwangu nitaweza kupatia hapa barish kabisa kupatia na hii magic scroll. Mudeka abue tuwabie pahali iko. Kama iko kwako tuwabie ni wapi. Otherwise tutakata huyu kijana kidole sasa. Nego motini ya kiara rege. Hayai, nitakata huyu mwingine kidole. Show us now. Kama iko kwako, then itabidi basi uweze kutuonyesha. Magic scroll? Kidogo. Jama wetu, aliwanza. Muna shida hapa mkitutemwa tinia shara muna tukata video na namna gani? Kitabu chukua na kisha basha. Kwanza shasha. Ba. Ba. Hey basha. Tuende shasha. Muna kata nani vidole? Vidole ni nyinyi mlitupea ama tulipewa na Mungu? Ala. Na muna kutukata vidole namna gani? Lakini mtazamaji hapa British kabisa Hiro Kanagawa aliwafahamisha, sikizeni. Itabidi nyinyi muweze kuchomoka, muende mkaficha hapa British kabisa ile magic scroll. Mimi wacha niweze kuwazubaisha hawa watu. Wacha niwazubaishe manzi na sema hapa British kabisa wewe ni babu yangu. You are the only family that I have. Itakuwaje basi unataka hapa British kabisa kuachwa? Mwenye na wapi ya ke? Bara ni jama no. Vita ni hesabu. Vita. Mtu huwaga anapigana na hesabu. Lakini sasa mzee utapigana upigane na mnagani na hawa watu wote? Nataka kupigana hapa British kabisa na watu wengi na uko peke yako. Lakini kuna kitu moja mtazamaji namba hapa British kabisa Hiro Kanagawa amedai kwamba na kweti ile magic scroll iko hapa kwa hii nyumba. She shoved the laptop in the car. You're wasting your time. There's barely anything electrical in his house. Exactly. If you were a Kamijin and you wanted to hide something from another Kamijin, where would you put it? Behind the one thing they assume you don't use, technology. There's a hackable network in this house. We just missed it the first time. Bas, jamoto wakafahamisha sasa hapa barish kabasi kama kuna kitu na ambobasi itabidi tuweza kufanya ni kuchunguza pahali na ambapo ile hapa barish kabasi magic magic scroll ilipo. I am telling you, we didn't even have it. Lakini maza kamfahamisha hapa hakuna kitu yote na ambo inakuwaga electronic. Hapa hakunaga electronics. Lakini punde si punde wakasikia kuna pahali kumefunguka. He? Kwani kuna tumirago tugine turugu fetu kwa arzu nyoizu ya manamuna gani? Juu wamesikia kuna pahali na ambapo kumefunguka. Na ni kweli mtazamaji arzu nyewe hizi Richa na kuwa hapa British kabisa wao wanaamini kwamba na kuwetea kuna kitu yote na mbabasi ni electronic na ambapo kwa arzu nyewe hizi. Muniga aliwaambia kujeni kamuni venye na ambavyo mumekamu mwanzo hapa kuna maneno. Dipo walikuja wakapata hapa barish kabasi picha zao wakiwa watoto wadogo. Hiro Kanagawa
Alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwamba na kwetia kina kijana wetu hapa basi ni watoto wa watoto wake. Unaona? Alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwamba na kwetia hapa basi akina kijana wetu ni watoto wa watoto wake. Na kwa hivyo aliweza kuhifadhi hapa barishika basi picha zao ads nyo hizo. Sasa ni wakati jamaa wetu anaamini kwamba anakotea Wendy O'Hara ni dadake. Lakini wakafahamishwa wacheni kutabasamu, mwanzo magaidi wanakuja. Wacheni hapa barishika basi kuzubaa kisa na maana hapa bishi magaidi wanakambu. Na ndipo waliweza kutazama wakaona kuna picha fulani ya kipekee na ambayo iko ads nyo hizi. Ana kunayo picha ya kipekee na ambapo hapa barishika basi iko ads nyo hizi. Jamaa wetu wakasema hii picha pahali na ambapo inaonekana iliweza kupigiwa ilikuwaga ni miaka mingi sana iliyoweza kupita, lakini pahali penyewe jamaa wetu wanaelewa ni wapi, na kwa hivyo wakaamua kuelekea sehemu zenye wezire. Sikiza, wakaamua kuelekea sehemu zenye wezire. And the skull is here too? No, I would have recognized it. You haven't seen it for like 15 years. This is it. Well, you could keep an eye on it. I don't see anything. Guys! Na kwa hivyo ndipo walikuja na kisha tume sasa mtazamaji wakaona vizuri tena zaidi hapa barishika basi arrows nyewe hizi. Kunayo hapa bishi ukipenda zaidi kunayo mark ama ukipenda zaidi kunazo maandishi fulani, na ina maana hapa barishika basi arrows nyewe hizi huenda ndipo pahali na ambapo ile magical scroll ilipo. Sasa naye Munika anazusha. Sasa nyinyi mnaniambia mimi makaje mwingie ndani ya maji. Na mwanajua vizuri sana mimi na maji ni watu na ambao tunasikizana kabisa. Manake mimi makienda kukamata ile samaki kubwa manaitwa buta. Makikamata ile samaki kubwa mwenyewe manaitwa buta. Mimi manakujaga manaingia ndani ya maji. Na kisha manapigana na hiyo samaki vita moja kwa moja. Mpaka ile buta manakubali mimi makule yeye. Na ndipo jamaa wetu uliweza kufanya hapa barishika basi kuwafahamisha enyewe hapa barishika basi ndipo pahali na ambapo scroll ilipo, na yenyewe ndio hiyo. Ala, scroll mtazamaji waliweza kuipata, yenyewe ndio hii shosha. Hii ndio kikosi cha wanaoku makinataka na kimeishi kutafuta. Basha. Ba. Basha. Scroll yenyewe ndio hiyo ndugu brother mpenzi mtazamaji na ambao hapa barishika basi imeishi kutafutwa na kikosi cha wana okuma. Sasa kama bitu kwa hapa barishika basi hii magic scroll. Lakini jibu tu kama bia, come on, you're my sister. No, sitakubali kuchukua. Manze kama bia, come on, ichukue. Wacha mimi nikae hapa nigoje magaidi mozo. I can fight better than you. I don't give a fuck about some stupid scroll. You have to be the guardian now. Yeah, you have to be the guardian. Jamaa wote anamwambia Dreda, mimi sitaki kuwa guardian. Come on, take it. Ichukue. Manze kamkata kidogo stara kama yuna kisha time hapa basi kabisa akajipaka damu ya jamaa wetu. Ule mane magogo na mamonde bore kurali tariu. Hii ni kafara za aina gani unatoa? Please. Tafadhali. I need you to do this for me. Nataka uchukue hii scroll. Na ukuwe protector wake. Wacha mimi nigoje magaidi, kama watakuja itabidi nipigane na wao mwanzo. Mimi ni mdebili kuliko. Lakini jamaa wetu alimwambia come on. I like you, man. Shade. Itakuwaje unataka hapa barishika basi ni kuacha, wakati tu nimejua kwamba na kwetu wewe ni dadangu. Unatakaje basi niweze kukuacha? Lakini mwanzo alimwambia ke brother, kuna pahali na ambapo inafikaga you let go. Chenye na ambacho unapenda. Hata kama unapenda kitu ina gani, hata kama hapa barishika basi unapenda mtu design gani, lazima kuna pahali kunafikaga unasema let it go. Ili uweze kuokoa situations. Aka kuingilia sadako. Manzo wetu akatengeneza swadi. Na kumfahamisha sasa. It is now or never. Kwa nini ametengeneza uswadi na jamaa wetu akubali? Kisa na maana alijipaka damu ya kijana wetu. Aliweza kujipaka damu ya kijana wetu hapa barishika basi kijana wetu Vincent. Basha. Ba. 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 Sha.
Manzi wetu Wendy O'Hara na Sadako, bila kusahau Naro picha yetu ikuwabishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Wae ala ikitanzi shisha manzi wetu Wendy O'Hara na Sadako. Lakini Sadako alimwambia maza, mimi nitakuua, mimi nikukuua, nitakuua mwanzo, mimi mwenyewe nikemoda, mimi nikukumada, nitakumada, kisa na maana hapa barishika, basi mimi mwenyewe nikemoda. Maza akamwambia, kama nikuniua unaniua, then wacha hadithi mob, kama nikuniua itabidi unimalize, otherwise ukinipatia nafasi ya hapa barishika, basi itabidi nikabidhiane na wewe vivyo. Bas oya kamata wala la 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 asa Duvano, wewe mpaka Anodano. Wanapigana hapa barishika, basi vita ya kienyeji, Duvano na Anodano. Kisha kamunyonga hapa barishika, basi Sadako akanyongwa na manzi wetu hapa barishika, basi Wendy O'Hara amekasirika, nyongwa na ni ndani ya maji, nyongwa akanyongwa huko. Manzi akasema, wacha ni kunyonge kesi baadaye. Wacha ni kunyonge lakini kesi ikue baadaye. Mpaka manzi akawezwa. Lakini sasa ikasemekana hapa barishika, basi jamaa, yani manzi wetu waweza kubalizwa. Lakini right on time kijana wetu Vincent alikuingilia, kisha akamwambia, ni scroll unataka? You want the magic scroll? I'm not losing my whole family over this stupid thing. Come get it. Sio utakubali kupoteza familia yangu juu ya hii kitu ya ujinga, kwa hivyo come get it. Ndio hiyo. Na akampatia ile scroll. Lakini kiongozi wa kikosta wana Okuma alidai, no, it can't be. Itakuwaje hapa barashika, basi iko blank unless ukuwa umeisoma, diyo kisa na maana iko empty. It is empty. Lakini maza kasama it can't. Jamaa wetu akamwambia, yes, I read it. Ninasoma hiyo scroll na sasa the Kemejin magic, but I think it's also kuvu zote za Kemejin ziko ndani yangu. Basha akainua mswadi star kama yo, na kisha akamwambia hapa barishika, basi kiongozi wa wana Okuma, kwa makosa yote na ambayo umekuwa ukifanya kuangamiza watu na kumaliza hapa barishika, basi utuindu innocent. Akakatwa kichwa. Kiongozi wa kikosi cha wana Okuma alikatwa kichwa kikatenganishwa na mwili. Wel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 e ala, hawa kuona hivyo, gai huyo ni tajiri yetu, amekatwa kichwa na Yohamu za Kibera Kenyatta, wakaumelia. Why did you hit him? Lakini jamaa wetu aliulizwa, what the hell have you done? Wendy, get away from me. Usijaribu kunikaribia. I had no choice. Lakini kijana wote alimwambia, hakuna kitu kingine na babasi ningefanya, lazima ningeweza kuprotect hapa barishika, basi hii bulungo. Badala watu washinde wakipigania kitu, sasa wache wapiganie mtu. Baada ya mwezi moja.